Afadhali mwanangu alifaulu. Asante Mungu sababu atanisaidia. Shikamoo mama. Marhaba mama. Mama nimekuletea maji unywe, naona umechoka. Asante sana. Niko na habari nataka kukuambia mama. Habari gani hizo? Za kusile interview nienda kufanya kemi. Wale watu ambao sina haja nao. Ah mama, ni hao lakini sasa walinisaidia. Si baka wale watu wajua tena mashetani. Lakini nilipita. Na nataka na kuanza hiyo attachment mwisho wa mwezi. Mimi sitaki mambo ya hao watu. Mama naye hataki, nikimweleza anasema sijui kuna madevelopers, sijui nini wala nini. Ah. Lakini nitajaribu nimconvince paka akubali. Kwa sababu hii ni opportunity ambayo natakana nifanye. Kwa hiyo nimsaidie kulima, alafu nimfuate huko aliko. Yeye binalo inaonekana kama bahati mbaya. Okay, so you've been with us now for 2.5 months. Have you had a chance to think about what course you want to do at university? Okay, I'm interested in doing medicine. Okay, and have you done your selection yet? Not yet. Okay, so have you seen this website? It's called the University Placement Service website. Nairobi, mwanangu, babako aliaga dunia, kanichukua baki sisi wawili. Na sasa pia wewe utakuondoka. Utakuniacha peke yangu? Si hivyo mama. Nitasoma tu kwa muda alafu nitarudi. Lakini si hapa hapa karibu pia kuko na shule kama hiyo. Kwa nini uende huko mbali lakini? Mama. Haya masomo yanahitaji mahali ambapo kuna vifaa. Sijakataa usome mwanangu, masomo ni mazuri. Lakini huko ni mbali na mimi najua vijana kama nyinyi mkienda huko mwasahau kurudi huku kwetu mashambani. Tafadhali naomba nielewe mama. Angalau nikasome nipate elimu, nitakuja saidia paka jamii. Nielewe mama. Pia ni ushukuru sababu Mungu amkusaidia mpaka sasa maisha. Waona sasa hii maisha yamebadilika, tuendelea vizuri. Hiyo pia ni tumshukuru Mungu kwa hilo. Na pia mwanangu, usisahau kuelimisha vijana wenzako huku wale wadogo ambao bado wanainukia. Wapatie pia ile motisha wasome, watie bidii katika masomo yao. Na pia kama inawezekana pia waende kule Kimbri paka ukaenda paka sasa maisha yako kama hivi yalivyo sasa. Mm. Na tushukuru.